Moja kwa moja namkaribisha Anthony Manyara ndani ya studio zetu ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini KUSO. Karibu sana. Asante sana Chacha. Naam, ni mwaka mmoja tangu janga la corona kuingia humu nchini. Bila shaka sekta ya elimu ni sekta ambayo iliweza kuathirika zaidi. Kama kiongozi ulio katika sekta hiyo, unachukulia vipi mwaka mmoja baadaye ya janga la corona? Kwanza kabisa Chacha, asante sana kwa fursa hii. Ningetaka kwanza kusema ya kwamba wanafunzi ni mmoja wapo wa vikundi vile ambao vimeathirika kwa ujumla na COVID-19. COVID-19 imeathiri wanafunzi kwa njia mbalimbali. Kuna vifo ambazo tumeona pale kwa public institutions. But ningetaka kusema pia uchumi ndio ambao imeathiri wanafunzi kwa njia kubwa sana. Especially Kenya, ukiona watu ambao wamekufa ni around 1,908. Tungetaka kusema ya kwamba ukilinganisha na zile countries zingine in the whole world, utapata ya kwamba Kenya haijaathirika in terms of death rate kama hizo countries zingine. Tungetaka kusema ya kwamba Kenya imeathirika kwa ujumla kwa njia ya uchumi. Uchumi imeenda chini sana. Na tunapozungumzia uchumi, hivi majuzi ileza kubainika chuo kikuu cha Moi, kuna wanafunzi ambao wanakaa kule wakiwa na njaa. Kama mwenyekiti wa KUSO, kuhusiana na uchumi, umeathirika kivipi na mngetaka nini fanya kuhusiana na hilo? Kitu ya kwanza Chacha, ningetaka kukuambia juzi tu wewe mwenyewe ulikuwa university, ulikuwa chuo kikuu. Mimi ningetaka kuambia Wakenya ambao sasa hivi wananisikiza ya kwamba sio chuo kikuu cha Moi peke yake wanafunzi wameathirika na janga la njaa, ama ningetaka kusema hanga. Ni vyuo vikuu almost vyote ambavyo wanafunzi hawana chakula, hata sio chakula peke yake, pesa ya mfuko tunaita pocket money, ya kwamba ni sababu ya HELB hawaja kuwa wakirelease pesa of a long period of time. Kwa nini? Mimi ni mwenyewe nikuwa mwenyekiti wa universities, nimepigia cabinet secretary wa treasury kuongea na yeye, anasema ya kwamba pesa imekatwa to a tune of more than 2 billion. Ya ile pesa ambayo imetengewa wanafunzi wa kujiwezesha kupea wanafunzi pesa ya kukaa nayo shuleni. Hiyo pesa more than 2 billion, it affects a lot. Ni venye tu labda ukiwa mwanafunzi ukipata pesa yako hata kama ni 40,000, it's more than enough kukuweka ukae shule for more than one semester. Wanafunzi sahi hawana pesa. Hiyo pesa ndio wanatumia kununua nayo chakula. Wakati mwingine pesa kidogo unatuma hata 5,000 nyumbani. Mimi ningetaka kuambia Wakenya wengi wale ambao wanatusikiza ya kwamba wanafunzi wasiangalie ya kwamba, raia wasiangalie ya kwamba wanafunzi wanahitaji kuitisha wazazi wao pesa. Most of these parents pia wao nyumbani hawana ile pesa ya kutumia mwanafunzi. That is why sisi kama KUSO tuna appeal kwa government. Ile pesa ambayo walikuwa wamekata warudishe. Kwa sababu naweza kuambia ukweli kabisa Chacha, sasa hii wanafunzi wanakula rat meat. Chakula unakula panya. Anapitia tu kwa kitanda asubuhi, unashika, unakaanga, unakula na ugali. It is very unfortunate. Hiyo ndio state ambayo iko pale universities. Unapata mwanafunzi anamka asubuhi anakunywa uji. Unakaa the whole day. Kwa hivyo kwa haraka ungependa serikali ifanye nini? Na pia wazazi. Mimi ningetaka kusema ya kwamba within this week we have given an ultimatum. Tumesema ya kwamba wasiporudisha hiyo more than 2.8 billion to those accounts za hao wanafunzi, tutafanya demonstration. Naam, shukrani. Juzi president amesema ya kwamba amefunga public gatherings lakini hajafunga demonstration. So mimi ningetaka kusema ya kwamba ile mikakati ambayo tuko nao kama wanafunzi ya kwenda pale kwa streets bando iko. Hata tukitokea watu 1,000, wanafunzi 3,000, still demonstration zikufungwa. Ni public gatherings. Namshukuru sana. Aya. Na bila shaka mtazamaji, ni mwenyekiti wa muungano wa wanafunzi humu nchini KUSO akitueleza masaibu ambayo wanafunzi wanapitia hasa wakati huu janga la corona, na anasema kuwa iwapo serikali basi haitaweza kuangazia maslahi yao, wiki inayofuata wataweza kuandaa mgomo ama wataweza kuandamana ili kuhakikisha kuwa masuala yao yanasikizwa. Bila shaka mtazamaji, ni swala nzima la janga la corona.